Tukaingia, nikaambiwa nikae. Kulikuwa na mkeka hapo, ninyoroshe miguu, sitawaisahau. Ninyoshe miguu hivi, nikanyorosha. Akaanza kunizunguka akiongea hii ushetani, mimi husema hizo ni maushetani. Akisema maneno yake, mrudisheni nywele mwenye ulichukua. Na hata saa hii King'ori unioe mimi, wewe unioe, unakuja hapa unaniletea chakula, utaishi. Kwa majina naitwa Lucy Wanza. Mimi ni Mkamba, nimetoka Machakos County. Mimi ni mama wa watoto 4, wasichana 3 na kijana 1. Ninaishi mahali panaitwa Malaa, huku ni Malaa, Machakos County. Huku si Nairobi, ni Machakos County. Nina miaka niko na 43 years. Sina kazi kwa sasa. Ni hustle tu ile maybe unaenda kupikia mtu, juu mimi najua kupika. Umeitwa, ako na wageni, mtu ananiita nampikia. Hiyo tu, na saa ingine hakuna. Ni kung'ang'ana tu, kung'ang'ana. Mimi nimewaita hapa musikize story yangu, jinsi nyanya yangu aliyefariki miaka mingi kiasi imepita anavyonisumbua. Anakusumbua akiwa amefariki? Yes, ananisumbua bado akiwa kwa kaburi. Sasa tuingie kwa hiyo story kamili. Ni nini kilifanyika na ulijuaje? Okay. Nitaanza mwanzo kabisa. Nitamuhusisha mamangu. Nikiwa mtoto mdogo, mamangu yaniambia nilikuwa na miaka kama mwaka 1 ama miaka 2 vile. Na siku moja aliniona kwa kichwa changu. Nikiwa mtoto mdogo, akaona patch. Mimi nilizaliwa na nywele, lakini aliona patch kwa kichwa changu. Kama mzazi, akastuka, akanichukua. Hii ni nini? Na unajua nilikuwa mdogo, sijui. Mamangu was very concerned na my dad. Wakaangalia hii nene. Sasa safari ya kunitibu ilianzia hapo. Juu ilikuwa kipara safi sana. Hiyo pacha haikuwa na nywele? Haikuwa na nywele. Nywele imefutika. Wakauliza, nywele imeenda wapi ya mtoto? Sasa safari ya kutaka kujua, wakanipeleka hospitali. Lakini hawakunipeleka immediately. Juu mamangu anasema nywele itamea, ni mtoto. Ni mtoto, na pia nikagonjeka. Niligonjeka sana. Wakanipeleka hospitali. Kidogo wanaona napata nafuu. Kidogo narudia tena. Ni kama nakufa. Na mama anasema nilikuwa na stretch. Yani ni kama nakufa. Mamangu anastuka. Amepewa dawa, mbona haponi? Ikaendelea hivyo. Ile patch sasa inaongezeka. Ile kipara inaendelea kupanuka. Huku mama niko mgonjwa. Nikapelekwa hospitali. Nikaanza kupata nafuu. Ile kupata nafuu, hiyo patch, kipara, ikatoka hapa, ikaenda mahali pengine kwa kichwa. Sasa pahali palikuwa hapana nywele, pakamea nywele? Hapa kumea. Hapa kumea. Pahali pengine? Ikaanza tena mahali pengine. Tani ni safi. Ni kitu safi, ni kama imenyolewa na wembe. Hata zaidi ya wembe. Zaidi. Ikaruka. Sasa ikawa inaruka. Nikakuwa ni kama mashilingi vile. Lakini mashilingi saa ingine unaona nywele. But hiyo ilikuwa safi sana. Mama wangu akashindwa. Hii ni nini? Na babangu marehemu. Baba akasema tumpeleke hospitali. Nikapelekwa hospitali tena. Wakaenda kwa daktari wa skin. Aniangalia kichwa. Daktari akasema, hii ni kitu kidogo. Hii ni mashilingi. Ile ya watoto. Unaona? Itakuja kuisha. Itaisha. Baba akaambia mama, mnyoe nywele. Mnyoe kabisa. Nikanyolewa nywele. Lakini tulipoenda hospitali nikapewa ile dawa mashilingi. Basi ilikuwa inanuka vibaya, napakwa kichwa mzima na mama. Ikapita miezi mingi sana. Mbona hakuna? Kaponi. Hakuna, haiponi. Bado inaendelea. Hiyo dawa
ikaekwa kando. Kwa sababu imekaa miezi, hata nafikiri mwaka, miezi napakwa hiyo dawa haiponi. Tukarudi hospitali tena, niko mdogo bado nakuwa. Tukarudi hospitali tena, sikuwa mdhaifu mwili, lakini hapa kichwa kilikuwa chatisha. Mama, tukarudi hospitali, daktari akasema nitakubadilishia dawa. Nikabadilishwa dawa, hakuna. Haikupona. Kwanza ndio sasa nywele zinafutika kufutika. Sasa nikafikia umri wa kwenda shule. Sasa unajua bado baba aamini mtoto wake yuko vile. Hii ni nini? Walipotoka hospitali wakanienda kwa waganga sasa. Safari za kwenda kwa waganga zikaanza. Sasa wazazi wako wanakuendea ama ulikuwa pia unaenda? Nabebwa. Natembea na nabebwa. Nilikuwa mtoto mdogo. Juu nafikiri sikuwa nimejua standard 1. Hiyo wakati ilikuwa standard 1, si grade, standard 1. Nilikuwa nursery, ndo napelekwa nursery, lakini safari ya kwenda kwa waganga ikaanza. Nakumbuka nikiwa mdogo, kuna mganga aliitwa nyumbani. Nikiwa tu mdogo naona tu mtu anakaa. Nikaambiwa nikae chini. Na kanianza nilikuwa nasikia uchungu nikikatwa na wembe huku kwa kichwa. Nakatwa na wembe. Na napakwa dawa nyingine ilikuwa nyeusi kama makaa. Baba yaniambia, vumilia tu nywele imee. Vumilia tu. Wajua sasa wametoka hospitali, sasa wameingia kwa uganga. Napelekwa kwa uganga. Hapo ikafail. Nywele hazimei. Baba hakukufa moyo. Babangu alikuwa kufi moyo na mimi yani. Anasema aje. Akakaa kama akaambia mama, kuna mtu nimeambiwa ni mkali sana. Tumpeleke huko. Tukachukua safari, tukaenda. Ni kama mahali palikuwa panaitwa Kitui, lakini sikumbuki palikuwa wapi. Baba akanibeba, tukaenda na mama. Tulikuwa watatu, tukaenda. Tukakaa huko. Tulikaa nikifanywa matibabu ya inaitwaje, ya kutibiwa kiasili. Ndio nywele zimee. Hazikumea. Nikakunyishwa dawa. Nikachanjwa tena. Hii kichwa nakatwa na kawembe. Wembe inakatwa na napakwa dawa. Nalia kwa sababu mimi ni mtoto mdogo. Lakini baba nikimuona babangu ana raha. Babangu ana raha. Mama pia hana raha. Yaani walikuwa tu, hii ni nini? Tukarudi Mombasa. Tulikuwa tunakaa Mombasa mahali panaitwa Changamwe. Hapo ndio nimekulia Changamwe. Tukarudi huko Mombasa, tena wakatoka hapo tukaenda Msambweni. Mahali panaitwa Msambweni. Bado kwa waganga. Tukapatana na mama mmoja alikuwa mzee sana. Akaniambia, wajua sasa waganga kuna venye wanafanyanga mambo yao. Juu sasa yeye ndio anafaa kuambia shida zako. Si wewe umwambie. Ndio akwambie wewe umefanywa hivi na hivi. Haya, wakasema huyu mtoto nywele yake, wote walikuwa nasema hivyo. Nywele yake ilichukuliwa na nyanyake mzaa baba. Na baba anasikia. Baba amenyamaza tu. Anauliza kwa nini? Na baba hakuwahi uliza mamake kitu. Yeye aling'ang'ana tu kutafuta tiba. Tulipotoka hapo, nikarudi. Wajua bado nasoma, wananipeleka holidays. Narudi shule, mpaka hakuna nywele ilimea. Hakuna kitu iliendelea mambo ya nywele kumea. Ndio ilikuwa inakuwa wasi. Sasa ilikula kichwa changu na sisikii uchungu na sijikuni. Mashilingi wajua unajikuna. Hii ujikuni. Hii nywele hata ujui inafutika aje. Ujui. Ikabaki kadogo sasa. Unajua the more kanafutika babangu anakuwa hana raha na mama. Ni wazazi wazuri. Walishughulika na mimi. Sasa kutoka hapo Msambweni tukarudi tena nyumbani. Bado safari ya waganga. Bado haijaisha. Nikakaa, nikaenda shule.
Baba akaniambia sasa umemaliza nasari. Kitambo ulikuwa ukimaliza nasari unaingia, hakuna mapipi 1 ama 2, unaingia class 1. Babangu akanipeleka shule. Tukifunga tena shule, safari ya waganga imeanza. Waganga sasa. Yani, kila wakati mkienda holiday lazima ungetembelea mganga. Lazima. Sasa hawakutaka hospitali. Babangu alitaka waganga. Utaki hospitali, utaki kanisa. Bado kanisa hajagusia. Nilienda kwa waganga, wanakuja kwa nyumba. Tunafanywa sote sasa. Mimi sana nywele haikumea. Nywele haikumea. Hata hakuna change. Ndio inakuwa worse. Nikamaliza primary. Nikamaliza primary school. Kumaliza nikaingia high school. Before niliingia ilikuwa ya masista. Sasa baba akaenda kauliza kama naweza tumia kitambaa kujifunga. Juu nishakuwa msichana mkubwa. Siwezi kutaka mtu aone. Ndio akaambiwa akona nini. Unajua nilikuwa nimepita nimeitwa hiyo shule ilikuwa ya masista. Baba akasema akona condition na hatujui si ugonjwa. Ni kitu tu. Akaanza kuexplain ya sister. The principal alikuwa Sister Francis. Sitawahi sahau. Sister Francis akaniita kwa ofisi, akaniambia nitoe aangalie. Nikiwa form 1. Na hakika nilitoa, aliniangalia. Ndio yeye aliambia babangu anipeleke kwa daktari. Nikiwa form 1, niende kwa daktari. Niachane na hiyo mambo ya uganga. Akamwambia waachana na hiyo, mpeleke hospitali. Akamprescribia hospitali nzuri sana Mombasa. Ilikuwa hapo Ambalal House. Huko Moi Avenue Mombasa. Daktari akaniangalia. Wa specialist mwenye anaaminika Mombasa mzima. Specialist wa skin. Juu hii ni skin condition. Akaambia babangu don't worry, usijali. Msichana atamea nywele. Atamea nywele, nitampa dawa. Hii ni kitu rahisi. Babangu akafurahi. Niliona furaha kwa babangu. Utamea nywele. My daughter utamea nywele. Mimi saa ingine nafikirianga babangu mpaka Sasa aliponiambia utamea nywele, tukaambiwa kuna dawa nafaa nipewe. Nakumbuka tulikuwa tutembe tudogo. Twa white. Sitawahi sahau. Hakuna nywele ilimea kwa kichwa. Hakuna. Nothing. Nywele ilianza kumea huku. Bala imea hapa, inamea huku. Kuna dawa niliambiwa nimeze. Isifanye imee tena. You see, haifai kumea hapa, inafaa kumea hapa. Kwa kichwa. You see, mimi huku nina nywele, huku kwengine kuna nywele. Kama kawaida, mimi sina shida nywele huku. Si huku, hivyo. Ni hapa, peke yake. Si alopecia, si kuna wenye wanakuanga na alopecia. This is not alopecia. Yaani umefanya research mpaka ukajua condition. Nimefanya, mimi nina nywele huku, mtu alopecia hakuangi na nywele kila mahali. Mimi niko na nywele. Sasa niliporudi kwa daktari na baba, tukapewa dawa. Huyo daktari nikalioga mkono. Akasema ajui ni condition gani. Hajawahi ona. Ukaingia maisha sasa ya uzimani. Bado ukiwa pale high school mliendelea kwa waganga tulipotoka huko kwa Dr. Okanga, tukaingia wapi? Nilipotoka kwa daktari. Sasa wajua bado naendelea na high school. Na bado pia ile stigma. Unaona? Mbona umefunga kitambaa? Yaani huwezi kosa kuchokozwa. Sasa nikawa najiingiza sana kwa dini. Watu waone nitataka kuwa nun. Of course nilikuwa nataka kuwa nun. Lakini si ati nakuwa nun juu ya hii condition. Mimi napenda Mungu. Mungu katika maisha yangu ni kipaumbele. Because I believe ukiishi maisha ya kumpendeza Mungu, Mungu hawezi kukuacha. Unaona? Na Mungu ni mwaminifu kwa kila jambo lolote. Sasa nilipokuwa high school, yule Sister Francis alistuka. Akaniambia, hakuna njia ingine, wewe funganga tu kitambaa. Na nikapewa kitambaa ya sister. Niwe nikijifunga sasa. Lakini hawakutaka ihang, niliambiwa ni roll na nifunge style kama uniform. Nikae tu student. Unaona?
Pale nyumbani baba alikuja akanyamaza, aongei mambo ya nywele tena. Akaniita siku moja akaniambia, mwanangu, nywele ni urembo wa mwanamke. Hata Biblia inasema. Nywele ni urembo wa mwanamke. Lakini mwanangu, nakumbuka babangu akitoa machozi. Akaniambia, mwanangu, mwenye alikufanya hivi, sijui alikuwa na nia gani. Sijui, lakini Mungu yuko. Siku Mungu atapenda, utamea nywele. Unajua babangu sasa ame lose hope. Ameanza tu ku lose hope. Ndio akawa ananiambia kuna nywele na watu wanajibandika. Mimi nikamwambia sasa siwezi taka kujibandika hizo nywele. Juu tena Mombasa joto. Hata huku nikifunga kitambaa hivi, juu napenda kofia. Nikiweka hiyo nywele nasikia kuanguka. Sasa baba akaanza kuniambia, usijali mwanangu. Babangu alinilia kofia. Niko na picha hapa nikiwa mdogo nimevaa hizo kofia. Tatuonyesha. Nitakuonyesha. Hiyo nitakuonyesha nikiwa mdogo. Ni kofia unavaa, lakini kama huyu msichana wangu hapa inaziba jua. Lakini sasa bado inakuumiza. Babangu sasa akawa ananinunulia kofia. Ame lose hope. Hiyo si ni ku lose hope. Juu sasa ameniambia ukiwa mkubwa jaribu kuvaa nini? Nywele. Jaribu tu kuvaa nywele mwanangu. Mungu yuko na Mungu anajua hii mambo yote unapitia. Tumejaribu kama wazazi. Tukakaa, akakuja tena baba. Hapana, kuna mahali nimeambiwa tuende Kilimanjaro. Tunaenda Tanzania na baba na mama. Tanzania ni mahali palikuwa panakaa cave. Sasa si tunaingia chini. Tunaingia. Sasa unafunga leso. You are not supposed to put on. Ufai kuvaa nguo. Unafunga tu leso. Juu mimi ndio natibiwa. Nikaingia na mama. Na baba. Babangu was so loving. Nikaingia na mama na baba. Huyo tumepata jamaa mnono sana. Kwanza niliogopa. Mkubwa sana. Akasema usiogope. Ingia. Tukaingia. Wajua sana niko mtu mzima. Hata kama nilikuwa form 2, niko mtu mzima. Tukaingia, nikaambiwa nikae. Kulikuwa na mkeka hapo. Nikaambiwa nikae mimi sasa. Ninyoroshe miguu. Sitawaisahau. Ninyoshe miguu hivi. Unaona? Nikanyorosha. Akaanza kunizunguka. Akiongea hii ushetani. Mimi husema hizo ni maushetani. Akizunguka akisema maneno yake, mrudisheni nywele mwenye ulichukua, wewe na kuona. Akataja nyanya yangu, mzaa babangu, na babangu yuko pale. Wafikiri alifikiria nini? Alisikia vibaya. Akasema sasa mtafanya. Tulikaa huko karibu 2 weeks nikitibiwa. Uko Tanzania. Napewa maji, naenda kwa kabafu, naoga, mama akiwa pale, naoga kichwa na majani mengine yabaki kwa kichwa. 2 weeks tukiwa pale, na nachanjwa, hata nafikiri zilifutika juu ni kitambo. Chanjo, nachanjwa ile kwa mganga, unakatwa na wembe. Unakatwa na wembe alafu unapakwa kitu inakaa makaa, wanasema ni dawa. Hizo ndio dawa nilikuwa nafanywa. Nilichanjwa, damu inatoka inateremka, anazuia na hiyo makaa. Ikakuwa safari, tunarudi Kenya sasa. Baba akaambiwa sasa atakuwa sawa. Tuliporudi nyumbani, kuna dawa nilikuwa nafaa kukunywa kila asubuhi, kali sana. Na zile vitu zote huyo jamaa aliongea, ukweli hakika naziona. Naziona. Alisema huyu alikuwa amefungwa na mwenye atamuoa atakufa. Unaona? Mpaka mamangu aliwahi niambia, kumbuka mamangu anaogopa. Mamangu ni mama mzuri, innocent. Ananiambia, unakumbuka? Aliposikia wa kwanza amekufa. Tutafika hapo. Sasa umerudi. Umepona?
After kutumia hizi dawa zote za Tanzania? Hakuna. Kwanza ndio sasa ilikuwa inaongezeka. Inaongezeka, inajifuta, inaongezeka. Mpaka wanashangaa wazazi wangu. Hakuna, sijapona. Sijapona. Alafu nini kikaendelea? Manake ni kama uliintroduciwa kwa waganga na uganga ukiwa mchanga sana. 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 Juu baba was desperate. Hata naelewa. Babangu alikuwa desperate. Sana. Na alipenda watoto wake. Sasa babangu aliniintroduce kwa hizo. Sikupenda kwake. Nilimuelewa. Sasa tulipoenda Tanzania kurudi. Hata hizo dawa sikumaliza. Juu ilianza kuzidi sasa. Kuzidi. Unaona? Nikiwa katika inaitwaje? Nikiwa katika mikono ya babangu na mamangu, sikuona shida ya njaa. Sikuona shida ya kusoma. Chochote nataka baba alikuwa. He was there for me. Na hao watoto wengine. Ukitaka kiatu ya shule, bagi, vitabu, soma. Anasema nitakusomesha mpaka mahali utataka. Nasoma, nafunga kitambaa. He was very concerned na mama. Nakuja niko sad. I was very sad. Mi sijui happiness. Sijui happiness. Maybe wakati nilikuwa mdogo. Lakini sahi sijui happiness. Tangu niingie form 1, 2, 3, 4. Sijui juu happiness. Mimi nimepitia rejection. Kudharauliwa juu ya hii. Kutukanwa bure. Unaona? Tukaendelea. Baba akawa, anaenda kazi, anarudi. Alikuwa mechanic by, anaitwa mahali, anaenda anatengeneza. Na Wahindi, walikuwa wanamuita sana, amepotea kidogo. Anatutafutia, akirudi, anisa nywele iko aje. Natoa namuonyesha ndio hii. Mwisho, babangu alikufa moyo by the way. Akasema sasa, mwanangu, si mwisho wa dunia, ama si mwisho wako. Utakuwa unavaa kofia. Vanga tu kofia. Ufiche tu ile tukanwe. Uonekane we ufai. Wajua inauma. Inauma. Tukaendelea. Siku moja, kuna kitu ilitokea. Hakuna nywele hapa. Baba, kumbe amepanga safari anaenda kuconfront the mother. Akaenda nyumbani. Kikambwani, Kangundo. Na hakutuambia, alisema na safari. Akaenda kwao. Ambapo mamangu si ako na boma yake hapo. Lakini shoshosi alikufa. Akaambia mama yake, mama, mimi nakuheshimu na nakupenda sana. Wewe ni mamangu ulinizaa. Lakini nilikukosea wapi? Nilikukosea wapi mama? Mbona unafanya watoto wangu hivyo? Huyu mtoto tumehangaika. Mfungue tu. Akamuuliza unaongea nini? Sijui unaongea. What are you talking about? Unaongea nini? Akaambia mama yake, mahali tunaenda tunatajiwa wewe. Na mimi najua kuna kitu unafanyanga. Wajua huyo ni kijana yake na anamjua. Kuna kitu unafanyanga. Kama kuna mahali tulikukosea, tusamee. Tusamee tu. Kwani anasikia? Asikii. Akamwacha hapo na akaenda. Aliachanisha babangu hapo na akaenda. Na babangu hakuishi. Alikufa. Alikufa. In a very mysterious way. Mamangu hata ananiambianga, yeye ndio aliua kijana yake. Yeye ndio aliua baba yenu. Unaona? Juu ya kuulizwa tu, tusamee kama ni bibi yangu huko unataka. Unawezaje acha bibi yako na ni mzuri, juu wewe unataka nioe nani sasa? Na wewe unajua maybe hakutaka aoe mama. Juu baba alikuwa anamsupport before aoe. Wakati alioa, si ndio shida ikaingia. Attention yote ikaenda wapi? Kwa bibi. Kwa my mom. And my mom is a very wonderful woman. She's good. She's a good woman. Kwani kwao babako alikuwa amezaliwa akiwa peke yake? Hapana, kulikuwa na vijana, kuna Uncle Kio,
James, walikuwa watatu. Yes, ni watatu. Babangu alikuwa first born. Okay. Na hao hawakuwa na mapato sana. Only my dad. Na alikuwa anasaidia mamake sana. Lakini wakati alioa mama, mambo ikakuwa haieleweki. Akachukia hata baba yangu. So wewe ndio huyu hapa? Huyu ndio mimi, huyu nimevaa kofia. Wao wengine wajavani wewe tu. Wao wengine si wako sawa. Okay. Saini nyinyi? Mimi ndio huyu. Na si unaona hao wako sawa. Kuna nywele wewe hauna. Mimi. Hii ni siku gani? Hii ni siku gani? Ni Mombasa, ni kitambo kidogo. Ni mambo ya kanisa tu. Hii ni jumuiya. Sasa mimi ndio huyu nikiwa form. Umeniona? Huyu hapa. Nimejifunga kitambaa. Kwa sasa mamangu ndio huyu. Baba alikuwa, lakini alikuwa kazi. Hapa ni kwetu Mombasa. Misa ilikuwa inafanywa hapo nje. Lakini umeishi na kitambaa? Forever. Kwa hivi sasa ni kofia? Ni kofia. Hata saa ingine mimi hujifunga kitambaa. Tuingie katika utu uzima wako sasa. Nimemaliza shule sasa. Mimi ni msichana. Lazima utafuatwa na vijana. Na lazima ukiwa machua, si watakuuliza kama naweza kukuoa. Mimi nilipatana na wengi, lakini ni mmoja tu nilipenda. Alikuwa mwalimu wa huko Mombasa, Kaloleni Girls, sijui Giriama. Na yeye alikuwa Mtaita. Kijana mzuri sana, amesoma. Tukapendana. Sasa akisema anakuja nyumbani kuuliza mamangu kama naweza oa huyu msichana. Mamangu alimpenda sana. Akamwambia yeye ni sawa. Sikufanywa harusi. Alilipa tu kitu kidogo. Na akasema atamaliza, but hakumaliza juu kuna mambo ilitokea mingi sana. Sasa katika huo utuzima wangu ndio nilianza kuona. Katika ule utoto wangu hakuna vitu kama hizo. But katika ule utuzima nilianza kuona vitu fani. Nimeolewa na huyo kijana, but hakuna peace. Hakuna peace. Hata yeye anashangaa. There is no peace. Kitu kinakuja nikiwa peke yangu. Kinakuja, wajua ukimwambia haamini, nikaa nauliza hizi ni nini unaniambia. Sasa mimi sikuwa namwambia. Na hakuwa hiyo na kichwa yangu. Hakuwa hiyo na kichwa? Never. Hakuwahi ona kichwa yangu. Juu alikuwa ananiuliza, nataka yani ile si ati anajua kitu, nikupeleke salon. Sasa namwambia hapana. Hapana. Hiyo story sitaki. Unaona? Huko anaona niko sawa, but anataka ile uko curious. Hakuwahi ona kichwa yangu. Unaona? Sasa siku moja nishaza mtoto wa kwanza, wa pili. Akawa alikuwa mwalimu na alikuwa kijana. Namwambia ile kawaida ati nimekuona ukiongea na nani na nimempata hapa, anafanya nini hapa kwangu. Unaona? Kitu kama hiyo. Akaniambia kwani kuna ubaya, na ni student, alikuwa student huyo msichana. Katika ile kuongea argument, alichukua pan, nilikuwa jikoni, nilikuwa nimekaa. Akachukua pan, akanisukuma nao hivi. Unajua sasa hiyo wakati nilikuwa nimevaa wigi. Wigi ikaanguka. Alistuka. Juu sikuwa nimenyoa, alistuka. Akaniuliza nini mbaya? Nini? Unajua hata utamwambia nini? Mimi nilinyamaza, mimi sikuongea. Nilinyamaza, mimi sikuongea. Sasa shida zikaanza hapo. By the way akaacha. Akasema you see? Hataki uhusiano. Hakuna tena. Nothing. Hataki. Hii ni nini? Mbona uko hivyo? Na nimemzalia watoto warembo sana. Sana. Wanakaa tu yeye. Akawachukua. Hata hakuwachukua, mimi ndio mateso ilizidi nikatoka. First marriage, nikatoka. Haikuwork. Juu ya kichwa hii.
hii. Juu kama angeona hii, angeacha. Ni kama kuna kitu ilimwingia pia yeye. Ai, no. Unaona? Nikaacha wale watoto pale. Alikuwa na wazazi wazuri, akawalea. Amewalea mpaka university. Amewalea. Wamesoma. Lakini juu ni uzao wangu, hawako sawa. Mbona? Hawako sawa. Juu ni uzao wangu. They are not doing okay. Juu siwezi kuwa nahangaika na wako na si wanafaa kuwa wako sawa. Karudi kwetu kwa mamangu. Mamangu akaanza kuchange. Mamangu mama mzuri sana. Alianza kuchange. All of a sudden, hataki kuniona. Mimi juu nilisoma, nikasema acha nikaangalie kazi. Nikapata kazi kwa supermarket cashier. Kupata kazi, sikufanya sana. Nikaanza sasa kuona vitu zinaniinukia. Hiyo sasa ikaanza kunitokelezea. Hiyo nyoka nyeusi kanatoshana hivi. Kanakuja. Hata kama natembea kwa njia nitakaona. Na sasa hiyo nimeitiwa kazi nitakaona. Hata juzi nilikaona. Wapi? Nilikuwa nimeitiwa kazi. Hapa kwa njia tu. Unaona? Ni kama mtu. Na anajuaje nimeitiwa kazi. Sasa kuitiwa kazi kwa hiyo super. Sasa before niende. Wajua najitayarisha niende. Juu aliniambia kuja tutakufundisha. Uingie kwa shelf alafu tutakuweka kwa kashia. Nikaanza kuona ule mdudu kwa nyumba hivi. Sikufanya sana. Hapana. Mdudu inaitwa the spider web. Ushaona kamdudu kama umekaa, kamdudu kana kuja na kamba. Hiyo ni spider. Spider web. Ka spider kakona. Wakamba wanasemanga ukiona huyo mdudu ni mgeni. Lakini kwangu si mgeni. Kwangu ni mwanzo wa mateso. Alafu kuna inzi inakujanga inanishika mkono huu. Inzi ya green. Kubwa sana. Inakushika aje? Inakuja inanipoke hivi na inaenda. Inanifanya hivi. Hata my daughter kuna siku aliona. Na sasa hiyo nimeitiwa kazi ya pesa mzuri. Akasema alijishika tu kichwa hivi my daughter. Akasema mam, zile vitu ndio hizi. Na ni ukweli, naongea ukweli. Sasa hapo nikaenda nikafanya nikafutwa. Sikufanya kazi. Nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani unajua mama hataki hata kukuona. Uliolewa tena? Tueleze hiyo nayo. Sasa wakati nilikaa nikienda vibarua hivi za kupika, kufanya sales kwa supermarket, nilipatana na kijana tena mzuri. Na mimi sifichangi watoto wangu. Hakuna. Nikamwambia mimi ni hivi na hivi. Akawa ananisumbua sana, anataka kunioa. Mwisho nikagive in. Alikuwa mzuri sana. Na alipenda Mungu. Tukaoana. Akatoa dawari. Akakuja akatoa dawari tena. Wanakuja wakiwa serious. Si ati ni mchezo. Si wale wa kunichezea. Lakini hawataka. Anakuja anatoa dawari kwa mama yangu sasa. Na my brothers wako hapo. Unajua Afrika si lazima pia kama baba hayuko, si kuna brother yako lazima atahakikisha huyu wa sign. Na akanifanyia harusi ile ya si kwa kubwa. Tulienda, nakumbukanga tulienda ofisi fulani. Nimevaa veil, tukasaini hivi, ikakuwa hivyo. Sasa nikaishi na yeye. Unaona? Nilikuwa nafanya kibarua zangu vizuri. Siko sawa, lakini I appreciate, nasema Mungu asante. Na yule jamaa nilimwachia watoto, yeye alikuwa mwalimu wa high school, yeye yuko sawa. Unaona? Sasa maisha yake na watoto wangu, yeye akakaa na watoto vizuri sana. Nilikuwa napata watu wazuri. Sasa huyu wa pili tukaendelea, yuko kazi, he was a banker. Baba huyo mtoto. Siku moja kulikuwa na wageni wamekuja nyumbani. Akaniambia kazi usifanye. Ndakufungulia kazi. Usifanye kazi.
Sasa nikiwa na ujauzito huyu mtoto, sijui nini ilitokea. Sasa unajua nilikuwa nafunga kitambaa, kikavurutwa na kitu hata sijui. Unajua venye unaamka, kitambaa ikatoka. Unajua alishtuka. Sikuwa nimemwambia. Mimi siambii mtu. Juu nitakwambia utoroke na mimi sitaki utoroke. Sasa sikusema. Alipoona the same thing. Ni hivyo. Unamaanisha ni kusema ni hivyo? Ana interest tena. Alipoona kichwa. Ana interest tena. Ni hivyo. Ameenda. Hataki. Akasema no, divorce. Right away. Kabisa, na hata uwezi mwambia kitu akubali. The magnet hapa ikamwingia. No. Na ni ukweli ako serious. Hakuna venye nikajaribu kureconcile na wazazi. Mama akamwambia, mama akaanza kuniambia, kwani wewe uambiangi ukweli? Si ujaribu. Nikamwambia sasa hata ukimwambia si ataenda. Si ataenda zake. Hata taka tena. Nani wewe unaweza taka King'ori nikuulize? Nikuulize. Unaweza penda? Uambiwe ukipendana na huyu hautaishi. Utaishi. Na hujui ni nini namkula. Si wewe utatoroka. Kuliko Bolt, anaitwa Bolt. Ameshikilia rekodi ya dunia. Si unaona sasa utakimbia hivyo. Sasa mama akaniambia hiyo usiseme. Sema tu nywele ilifanya hivi na hivi. Sasa nikajaribu no. Juu hujawahi niambia unataka kwenda wapi salon. Hujawahi. Hata sijawahi ona by the hata ukilala. Uko tu utaki hiyo kitu nywele nini kichwa ionekane. Imagine hivyo ndio alienda. Sasa ukabaki tena single. Akataka kunipokonya mtoto lakini kakata. Hakuna, huwezi chukua mtoto wangu. Tukaepa. Nikaponyoka na huyu mtoto wangu. Juu sasa mtakuwa mnanipokonya watoto. Unapata watoto wanabaki na wanachukuliwa na baba zao. Hapana, nilisema huyu naye hapana. Huyu mimi naenda naye. Nikakuja kwa mama. Mama aliponiona hakufurahi. Nikajiuliza mamangu amebadilishwa. Mamangu the loving woman, I know. So loving. Mama mzuri. Nini. Akaniambia sasa wewe utaanzia wapi? Utaanzia wapi? Nani alienda akakwambia uzae? Nani alikuwa utaleaje huyu mtoto na una kazi? Unaona sasa ameanza ile kiso. Nikamwambia mama, kuna Mungu. Na mbona hizi mamangu sasa, wajua sasa hapo pia mzazi kuna venye anaweza kosea. Wajua unafaa kunielewa. Hizi marriage zote zimefail. Unafaa kuclick ujue ni nini inayosababisha. Ndio siku moja akakaa akasema naelewa. Mamangu akaanza kutoa machozi. Naelewa mwanangu. Ndio akaniambia mtoto akiwa mkubwa, sasa akajirudia. Akiwa mkubwa niachie mtoto huyu sasa. Niachie mtoto. Uende utafute. Ndio asome. Nikarudi, mtoto akafika miaka 5, nikampelekea mama mtoto. Juu nilikuwa nakaa Nairobi. Naogopa saa hiyo kwenda kwa mama. Nikamwambia mama twakuja ubaki na mtoto. Unaona? Hakukataa. Mamangu alikubali na roho safi. Aliniembrace, akaniambia mwanangu enda utafute mtoto asome. Nikawa nafanya vibarua za kupika sana. Juu mimi najua kupika. Na zile pesa zote napewa. Sikuwa na nyumba ati nimekodi, naenda kwa kazini yangu leo, kesho kutwa kazini yangu mwingine wa mama tu. Sasa ulipataje bwana watatu? Watatu huyu sasa venye alisema nikatoroka na mtoto. Katika ile kutoroka na mtoto nimesahau kusema niliona hiyo kitu tena. Sikushughulika. Nikarudi. Si mama ameniambia ataniangalia mtoto. Niende ni haso. Hata kama unajua kupika, kufua mimi sijawahi juu mimi sijui.
Hata mi ujaribu, wananicheka watoto wangu. Nikifua nguo nikianika wanachekanga juu siwezi fulia mtu nguo mimi. Na sikujifanya. Hiyo sekta sijui. Kupika najua, kufanya sales najua. Si nilisoma. Sasa katika ile hali ya nilikuwa wapi tukapatana. Nilikuwa tu town na akawa ananiona mahali nafanya kazi. Nafagia ndio tufungue duka. Lilikuwa la nguo. Hizi nguo imported. Akani approach siku moja. Ni mtu mzuri, kijana mzuri. Napata watu, hey, my God. Wale watu. Akaniambia yataka kunioa. Unaona hiyo nyota ya kuolewa iko, but hakuna. At the same time, you don't have. Uko nayo, hauna. Hauna ngo. Sasa mimi nikamwambia hapana. Staki. Mimi usinitajie mambo hiyo. Nikamwambia never. Unajaribu kumprotect. Staki. Akaniambia why? No, staki. Akanipush, tulikaa 1 year. Mwisho nikamblock. Unajua alinitafuta sana na alinipata. After so many years, like ilikuwa 3 years tulipatana tena. Akaniambia amani za hunter. Nimekuhunt na kutaka. Na sikutaki kukuchezea. Nataka kukuoa. Nipeleke kwa mama yako. Ai! Tena nipeleke madhe. Ai, ndakuwa mjinga sana. Nikamwambia fanya hivi, wacha tu tukichat, tukiongea, lakini mambo ya marriage wacha. Juu sitaki kumpa ile story. By then nikamgusia, nikamwambia unajua nini? Mimi nimeolewa sofa na wanaume wangapi? 2. Na mimi sijui nini huwa ina happen. Nikampa story. Unajua nasikiza. Unajua aliniambiaje? Unajua nini? Akaniambia kuna dawa tutaenda kwetu, kuna mzee, mimi najua hii kesi yako. Naijua. Si wewe kupenda, wewe umeharibiwa. Alikuwa? Yes. Alinioa na akatoa dawari. Yes, he did. A very handsome man. Very handsome kushinda sasa wote. Very handsome kabisa, mzuri. Mwili nzuri. Akanioa na akatoa dawari. Nikampa story yote. Sasa nikaanza kuwa free na yeye. Nikatoa hii. Hata sisi utatutolea. Kabisa. Ai mimi sina shida King'ori. Nilimtolea, nikaona kwanza amestuka. Unaona? But akaniambia hii ni mambo ulifanywa. Wajua sasa huyu yajua. Wewe kuna mambo ulifanywa mengi sana. Mengi. Sasa unaona, akaniambia wacha niende ni kunywa hiyo dawa. Hatukwenda King'ori. Hatukwenda huko mahali alikuwa ananiambia. Mambo ilikuwa mingi. Akaniambia tutaenda baadaye. Hiyo si shida. Mimi naelewa hii mambo. Sasa wakati alinioa mambo ikawa mingi. Hiyo nikaa tumeisahau. Tukaishi. Nikazaa katoto karembo sana. Very beautiful girl. Huyo yuko shule. Very beautiful kabisa. Tukamzaa anakaa babake. Sasa tukakaa. Huyo hatukukosana. Tukaishi hapa umoja. Siku moja alikuwa architecture. Kubwa sana. Ameacha gari garage hiyo siku. Akaniambia leo my wife nataka nitembee mguu. I want to maneuver this place. Tulikuwa wageni huko. I want to maneuver this place niende stage peke yangu. Akamka asubuhi sana. Nakumbukanga ilikuwa haijafika saa 10. Akatoka tu. Nikamwambia unaenda wapi? Wacha niende. Hakurudi. what happened? Aliuawa. Yes. He died. Before 6, he was dead. In the morning? Yes. He was dead. Ashachukuliwa na polisi. Polisi wamekuja wakauliza, huyu mtu mnamjua? Nani anamjua? Hakuna. Juu tulikuwa wageni huko. Mtoto wangu huyu mdogo ni mdogo. Nauliza huyu mtu ameenda wapi? Nikaanza kumtafuta. Nikaambiwa
kuna polisi walibeba mwili, maybe tuende Buruburu police station. Tukaenda na mama mwingine. Kweli jina yake nilikolapsi hapo chini, King'ori. Nilianguka chini. What's this? Hii ni nini? Hii ni nini? Maisha gani? Mbona nateseka hivyo? Ni nini? What's this? Nikapigia mamangu simu. Mamangu hata kuongea kitu. She was very sad. Na kopa amestuka pia yeye. Hii ni nini? Nikasema sitaki tena. Sasa huyo ni wa kwanza. Huyo ni bwana yako watatu. Wa pili ndio alianza kufa. Alafu hebu tueleze kwa hatua vile sasa walianza kuaga mmoja baada ya mwingine. Sasa huyu wa mwisho ndio wa pili. Wakati nilitoka huku nilitoroka na huyu mtoto nikatoroka. Hakuishi. Visirani zile alikufa tu in a very mysterious way. Very mysterious. Ukiwa na tire burst, hiyo gari ikalemea upande wake. Yeye peke yake ndio alikufa. Baada nimetoka huko. Baada tu nimetoka huko. Unajua sasa hata ukienda huko niitwe naweza chomwa. Kwa sababu wanaona mimi ndio nilifanya. Na hakuna kitu mimi najua. Sasa mwenye uliolewa na yeye after that akiwa bwana ya tatu alikufa akiwa wa pili. Sasa huyo ndio tuliishi naye, alipatana na kifo yake nikiwa na yeye. Ametoka, ameenda kazi. Hakurudi. Kilifanyika. Wakati tulifuatilizia alikutana na vijana 5 na ambao walikuwa vijana 5. Walimushika. Sijui hawakumpokonya kitu. Wallet yake polisi nilipewa. Na alikuwa na glasses nilipewa na polisi. Ingawaje ilikuwa imevunjika. Kuonyesha walikuwa wana struggle na hawakutaka kumuibia. They just wanted to kill him. Walikuwa tu wanataka kumuua. Na walimuua. Na wakamtwist shingo. Walitwist hiyo shingo. Na wakaanza kumudunga. Alikufa na stab wounds za kisu. Mingi sana. Bure. Hakuwa amekosea mtu. Hivyo kakufa. Sasa yule alikuwa wa kwanza. Yeye ndio alikuwa mwisho kukufa. Kulifanyika nini kwake pia? Yeye alikuwa anapanda stairs. Si alikuwa mwalimu. Hakukufia kwa walimu. Alikufia town. Anapanda tu stairs. Na saa hiyo nimemwambia hao watoto tuliongea. Nataka kuja kuwaona. Akasema kuwaona haina shida. Lakini kuwachukua staki. Unaona? Kupanda tu stairs. Mimi naambiwa ati step 2 moja. Akaenda akagonga kichwa yake. Na ni hivyo. Ati alikufa. Mimi wajua nilipigiwa simu nikaambiwa baba ya watoto wako amekufa, nikastuka. Nilistuka sana. Nikajiuliza, what's this? Ukakumbuka mganga wa Kilimanjaro. Yule Kilimanjaro aliniambia watakuoa lakini watakufa. Umeharibiwa. Na hata saa hii King'ori unioe mimi. Wewe unioe. Unakuja hapa, unaniletea chakula. Utaishi. Utaishi. Hivyo ndivyo walikuwa. Hivyo. Niliambiwa hivyo. Utaishi. Sasa nikauliza nifanye nini? Nitakaa hivi maisha yangu yote. Mimi nataka tu matibabu, nitibiwe tu. Hii ni nini nilifanywa King'ori? Ni nini naua watu? Kwanza, wa pili, watatu wako hapa chini. Haya, kwa hivi sasa unapatanga wanaume ambao wako na interest na wewe? Ndio. Lakini na cut off. Yes. Haraka sana. Staki. I don't want. Kwanza staki. Mimi staki. No, wacha nimekaribia Mungu sana. Nauliza Mungu maswali. Wakati watu wazuri. Kabisa. Wazuri na kazi mzuri. Kama wewe hivyo. Uanze kunifuata. Wajua unijui? Unanifuata tu nikwambie sawa. Lakini saa hii siwezi kubali. Juu sitaki mtu aende chini. Lakini wewe unajua akipitisha hiyo kiwango ikuwe mnaoana ni hivyo. Akiniita aniambie want to marry you,
aseme nakupenda, wacha nikushughulikie, hataishi, atakufa staili mimi sijui. Na inakuja tu staili yenye hata ieleweki. Mimi nashindwa, kwani mimi nilifanywa nini? Maishani mwangu nilifanywa nini? Ulianza na hospitali, ukaenda kwa waganga. Je, kanisa umeenda maombi? Maombi nimeenda sana King'ori. Nimeenda maombi sana. Nimeenda Uganda, nimeenda kanisa mingi, mingi. Hizi za kiroho. Unaona hizi prophetic zenye wanaona, nimeenda na wote wanasema the same thing na hawajuani. Kiini chako ni pale ukiwa mdogo. Uko kwenyu nyumbani uko Kangundo, Kambuyani. Pau, hapo ndio kuna maneno ulifanywa. Na wanasema matibabu ni nini? Suluhisho aliniambia mpaka utolewe hiyo kitu ulifanywa. Hiyo kitu itolewe. Na wanaitisha pesa. Mimi nimeliwa pesa mingi sana. Kama ngapi hivi? Saa hii ni kama 500,000 to be honest. Sikudanganyi. Na nikiekana ya baba yangu ni kama 2 million ya baba yangu. Pesa ya baba yangu. Ilienda mingi sana. Kutafuta amani. Nikitafuta amani katika maisha yangu na watoto wangu. Watoto wangu hawana amani, hata huyu hana amani. Hata huyu sasa nimwambie enda utafute kazi. Hakuna. Sasa niruhusu nikuulize, kwani nyanyako alikuwa anataka urithi nguvu zake? Mimi kuna mahali niliambiwa na pasta, alitaka nirithi. Alitaka nikue kama yeye. Kwa sababu King'ori saa ingine mimi naweza kaa hivi na nikifikiria kitu inafanyika. Inafanyika. Ama ni yote tu kitu kitafanyika. Tu assume ulikubali kumrithi ukachukua hizo nguvu zake. Ungekuwa na amani kwa maisha yako? Nafikiri ningekuwa na amani. Lakini nafikiri ningekuwa na amani. Lakini mimi siwezi, afadhali nikufe. Siwezi. Sitaki. Mimi nataka Mungu. Kuishi na watu vizuri. Kusaidia watu. Sitaki kuharibu watu. Au roho hizo zimeenda chini. Ni nani aliwapeleka chini? Si mimi. Hapana, si mimi. Hata mimi nashangaa. What happened? Hata hii mwili yangu naiogopanga. Juu saa ingine nasikianga ningeivua nitupe huko. Juu mashida ni mingi. Uliniambia ulisilimu. Nilikuja nikaslimu, lakini mimi napenda Ukristo. Nilikuja nikaslimu na si Uislamu si mbaya. Kuna mmoja alikuja akaniapproach akaniambia, ingia hii dini uone uombewe. Unaona? Uombewe. Nikaingia, nikajoin, nikakuwa na tunaenda mosque. Sote tunaenda mosque. Si dini mbaya, ni dini ya Mungu. Dini mzuri sana. Tunaenda mosque. Lakini si bado. Suluhisho ambalo unaweza omba kwa watazamaji wetu ni gani? Mimi suluhisho naweza omba, kama kuna mtu anaweza jua hii shida yangu, anitoe tu. Anitoe. Niishi kama watu wengine. Kujitafutia ni kutamu sana. Omba. Nisaidie. Na bado unanisaidia. Kuna kitu ndani yangu kilipandwa na nyanyangu. Mtu kama anaweza nisaidia na maombi yale ya ukweli, yale anajua chenye anafanya. Najua kuna watu wanaweza nisaidia. Juu si tunapitia mateso. Huyu ni mtoto yuko hapa. Sina namna. Nimemcancel asishikwe na depression. Nimemcancel tu. Na nikamwambia kaa your best. Usionyeshe watu ati uko na nini. Lakini saa ingine unampata amejishika hivi. Mimi nimejishika hivi. Huyu mwingine amejishika hivi. Yaani au uelewi nini nakula familia. Tuko na shida. Juu hata huyu niko na deni kubwa hapa shule ya chakula. Na saa hii hapa kwa nyumba saa ingine hakuna chakula. Utabeba nini? Naanza unaona hii? Ngwashi, natoa. Nikipata hata kadogo tunachemsha kabebe shule. Nani mtoto anapenda kusoma? Ni kama huyu, wanapenda kusoma. Lakini uwezo iko wapi? Sijui nini inanizuia. Wale uko nao mmoja kwa university? Hapa Jomo Kenyatta. Lakini pesa hakuna. Unapata mtu amekulipia, amekwambia mlipie kidogo, amepotea.
Juu binadamu amechoka, unaona, na ni mtoto anataka kusoma yuko university. Sina pesa mimi, na si ati mimi ni kiwete, naweza fanya hata biashara, lakini kuna kitu inanizuia. At least sio fikira zako. Sio fikira. Hakuna fikira. Hiyo miaka yote hakuna fikira. Hakuna. Peana nambari yako ya simu hapa. 0722 715 899. Irudie. 0722 715 899. Umeitisha msaada wa maombi? Maombi, hata nikafunguliwa kazi ning'ang'ane. Ning'ang'ane juu itakuwa yangu. Na mimi napenda wholesale duka. Ning'ang'ane ikuwe yangu. Ning'ang'ane tu niombe Mungu. Katika hiyo ning'ang'ane tu maisha yangu. Mungu anisaidie. Juu nimechoka kuomba. Saa ingine hakuna miuka kwa hii nyumba. Nakaa hivi. Na hizi vitu naona. Huwezi jua labda ni kwa utukufu wake Bwana ukikombolewa. Amen. That's all I can say. Kwa sababu napenda Mungu sana. Nimejilete karibu na Mungu sana. Sana. Na feel napenda Mungu zaidi. Juu yeye ndio anajua mbona niko hivi. Yeye ndio anajua. Na mbona sikufa hiyo wakati niko mdogo. Na neno linasema mkaribie Bwana naye atakukaribia. Amen. Amen. Jitie nguvu. Amen. Usife moyo. Sitakufa. Asante. Tuko Family, wonders never cease. That is the horrifying story of pain and endurance of our guest today, Lucy Wanza. She was introduced into witchcraft at a very early age, and up to date, she says it haunts her. My name is Kingori Wangeshi. This has been my story right here on Tuko.